Bienvenue en partie. Ingia kwa duka sahihi na kutumia sahihi. Sichelewi sahihi. Ningekuwa nishanunua gorofa kama sahihi ya hawa maslay queens, atajua dream ujinga. Good night. Bismika Allahumma mutu ahya. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. Ouais, d'aller pour le juice. Excuse me? Ah.
Hello sister. Tunataka kufunga hoteli. Unajua kuna shida kidogo. Boy wangu alikuwa anafaa kutuma pesa. So simu yake haipatikani na hajanitumia bado pesa. Hatuna pesa. So tupate time tumongoje kidogo ama unajua sisi tujabeba pesa. Wacha ni call manager ndio atasolve kwa sababu I'm not the final authority. Uweze fanya wewe kitu. Tunataka kufuata ni wacha ni call. Nitamuita manager please. Ama tupatie more time kidogo tukae. Tunataka kufunga wacha ni call. Nitamuita manager. Habari zenu, salamu alaikum. Alaikum salam. Haya, niambia habari zenu. Uko salama? Haya, kuna nini? Kuna shida? Hatuna pesa. How? Aje? Tumepata shida kidogo, alafu huyo mtu ambaye anatumia pesa amezima simu yake, so hatuna do. Na hajawatumania? Simu yake ni mteja. Hii bili yote nyinyi ndio mmekula. Fanyeni hivi. So sisi hatuna option hapa. Na tunataka kufunga sisi. Hoteli time ya kufunga imefika. Fanyeni hivi. Mtatoa viatu, masimu zenu mbakisha hapa na muende mchonge viazi hapo jikoni. Guy, hakuna option nyingine. No. Sio hakuna kitu kingine tunaweza fanya. Amkeni. Please nipatie simu. Ndio pakieno. Viatu hapa. Yeah. Tuendeni kwa kazi. Chap. Wacha viatu hapa. Pia viatu. To. Unakula mkiwa mjijui. Chini ni baridi. Ai, toka. Inaniusu nini? Tamna haya nini? Tokeni. Endeni kwa jikoni. Wewe, waita. Kuja wapeleka hapa. Thank you.